Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Karibu sana katika wasaa mzuri wa Jehova Mephalt, uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu. Mara nyingi sana umekuwa ukijiuliza Jehova Mephalt ni jina la namna gani hili au ni kitu gani? Nikupeleke tu katika ile Zaburi ya 18 na ule mstari wa pili ambao unazungumzia nini maana ya Jehova Mephalt. Na Jehova Mephalt ni katika majina yanayompa Mungu sifa. Ni jina ambalo linampa Mungu sifa. Ambapo ukienda katika ile Zaburi ya 18 na ule mstari wa pili unakuonyesha namna ambavyo Mungu anapewa sifa kupitia hili jina la Jehova Mephalt ambalo linasema kwamba Jehova Mephalt ni Mungu mkombozi. Kwa hiyo ndio hasa maana halisi ya hiki kipindi, Mungu mkombozi. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuhakikisha ukombozi unakufikia wewe mtazamaji. Lakini pia katika kipindi hiki kwa siku ya leo, yapo mengi ambayo ninatamani tuweze kujifunza, mengi tuweze kuyaangalia, lakini kubwa hasa ni kuangalia maisha ya mwanadamu ambayo kwa namna nyingi hasa tumeweza tukiangalia yanapita katika changamoto na maumivu mengi na mateso ya kila namna. Lakini watu wamekuwa hawana majibu. Ila tukiangalia kwamba chanzo cha haya yote maumivu umekuwa ukiyatafuta kwa kila namna, hujaweza kujua kwa nini unapata maumivu au kwa nini upo kwenye mateso na maisha ya mahangaiko na kung'ang'ana kwa kila siku. Lakini kubwa zaidi katika yote ambayo tumekuwa tukiangalia, chanzo cha mwanadamu kupata maumivu, tunaambiwa kwamba ni pale anguko la mwanadamu lilipotokea. Lakini Mungu wa huruma na rehema nyingi alimtoa Yesu Kristo kufa kwa ajili ya huyu mwanadamu. Na pale msalabani alisema ya kwamba yote yamekwisha. Na yeye alifanywa kuwa laana kwa ajili ya maisha yetu sisi wanadamu. Lakini kwa nini bado unaendelea kuteseka? Kama Mungu mwenyewe alimtoa Yesu Kristo na akaamua kwamba yale maumivu na mateso ambayo mwanadamu anayapitia ili yaweze kuisha yote. Leo hii ukijiuliza kwamba mimi Yesu Kristo alinifia, bado ninahangaika, bado niko kwenye maumivu, bado kila ninaloligusa kwenye maisha yangu linakuwa ni gumu, bado ninakuwa nina vilio vingi kwenye maisha yangu. Lakini leo hapa tupo kwa ajili ya kuyaangalia hayo na kufafanusha zaidi nikiwa na mtumishi wa Mungu ili aweze kukuweka wazi na kufumbua zile siri ambazo zimefichika kwenye maisha yako. Yamkini unayo maswali mengi, lakini hapa kupitia kipindi hiki cha Jehova Mephalt tutaenda kuyajibu yote hayo. Mimi naitwa Lea Mbaga, karibu sana ili tuweze kuanza pamoja na kumaliza ili uweze kupata majibu ya yale ambayo umekuwa una maswali mengi kwenye maisha yako. Lakini moja kwa moja kwa kuanza kipindi chetu, kwanza mimi nina mambo ambayo kidogo nimekuwa siyaelewi na yananipa sintofahamu nyingi. Nikiangalia kwa maisha halisi ambayo tunakuwa tunayaishi wanadamu, kila kukicha na kila siku unakutana na watu tofauti tofauti, wanakuwa wanalia au mtu anakuwa anazungumza mambo ambayo anakuwa anapita nayo, maumivu, mahangaiko, lakini hajui ni namna gani atatoka na hajui sababu ni nini. Lakini mimi nikiangalia ambaye tayari nimekwisha kuokoka, ninafahamu kwamba nikishampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna mambo fulani ambayo yatabadilika. Kuna maumivu ambayo nitaachana nayo. Kuna kilio ambacho kwangu kitakoma. Kwa hiyo nitaanza kuona maisha ya furaha. Lakini kikubwa ambacho mimi ninakiangalia kwamba kama Yesu Kristo alitufia msalabani, na akasema kwamba dhambi nimekwisha kuwasamehe, lakini pia kile ambacho kilikuwa kinawasumbua, yale maumivu na mahangaiko, mateso ambayo mimi mwanadamu nimekuwa nikilia nayo, aliyamaliza pale msalabani. Sasa hii inakuwaje? Ni jambo ambalo kwangu limekuwa silielewi. Hii inakuwaje mchungaji hapa? Okay, asante dada Lea. Ni kweli kabisa unavyozungumza, ndivyo watu wengi wanavyoamini kwamba mtu akishaokoka kwamba kila kitu kimekuwa sawa. Na mara nyingi pia watumishi wengi wamekuwa wakifundisha kwamba ukishaokoka Yesu alisema pale msalabani imekwisha, maana yake kila kitu kimeisha. Lakini hiyo sio kweli. Kwa sababu ukiangalia sana mafundisho ya Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi, na imeandikwa, asema hivi. Akasema katika kitabu cha Mathayo 11:28. Ndio.
anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kaeni kwangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Sasa ukiangalia anavyozungumza hayo maneno, jambo la kwanza amesema njooni kwangu. Wenye kulemewa na mizigo nami nitafanya nini? Lakini anasema kuna kitu anasema hivi, mjifunze kwangu. Kwa hiyo kuja kwa Yesu ukasema nimeokoka leo, nimempokea Yesu Kristo alafu useme imeisha, hiyo sio kweli. Yesu alisema mjifunze kwangu. Mjitie nira ya Yesu, mjifunze kwa nani? Kwa hiyo akasema ukishajifunza kwake, ukijitia nira yake, kujifunza kwake, mzigo wako utakuwa mwepesi na nira yako itakuwa laini. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu hawaelewi. Anafikiri akishaokoka niende kupiga mapambio alafu angojee kwenda mbinguni. Lakini sio kweli. Yesu alizungumza akasema jifunzeni kwangu. Ni lazima kuna mambo ya kujifunza baada ya kuokoka. Na mara nyingi unakuta watu wengi waliookoka au walipookoka hawakuingia kwenye mafundisho yoyote. Ndio maana katika kitabu cha Petro anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili mpate kukulia nini? Wokovu. Maana kuna mafundisho ambayo mtu anapookoka ni lazima ajifunze ili apate kukulia wokovu. Sasa unapoanza kukulia wokovu kwa sababu ya mafundisho, ndio unaanza kujua shida iko wapi. Kwa kuna safari hapo ambayo unatakiwa uianze kabisa. Tumekwisha kufahamu jambo la kwanza katika safari ya wokovu ni pale unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na pale unapoendelea kujifunza neno la Mungu kila siku itwapo leo, ndipo safari yako ya kukomesha maumivu na mateso inapoanzia. Lakini hili ni la kwanza tu tumelifahamu hivyo. Bado tunahitaji kujua hayo mateso na maumivu yanatokana na nini na kitu gani hasa ambacho natakiwa kukifanya ili niweze kutoka katika hayo maumivu na mateso na changamoto mbalimbali ambazo mwanadamu amekuwa akizipitia kila siku itapo leo, na amekosa majibu yake na hajui anaanzia wapi. Lakini leo utafahamu kwamba unatakiwa kuanzia wapi baada ya kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nashukuru Mungu kwa sababu niko na mtumishi wa Mungu hapa studio ili aweze kutufafanusha zaidi kwa undani tuweze kujua. Unajua tatizo ni kwamba walokole wengi sisi huwa tunapenda kuomba tu baraka. Mungu naomba unibariki, lakini hatutaki kujua principles za baraka. Hatutaki kujua nini kinasababisha hii hali ya biashara yangu isifanikiwe. Nini kinasababisha hii ndoa yangu inaleta shida? Hatutaki kutafuta hivyo, tunataka tu baraka. Ni kweli tumeokoka, lakini kuna kitu tumekosa. Sio kila mafundisho yatakufanya ufanye halali. Sio kila mafundisho atakufanya ufanye kwa haki, kwa sababu kuna mafundisho mengine ambayo yamegoshiwa. Laana imekuwa sababu kubwa ya kutesa watu leo. Na wazazi wengi wamelaani watoto wao bila kujua. Watoto wengine wamejilaani bila wao kujua.